tunao ndugu zetu wa Radio Mwangaza ambao tunakwenda live sasa hewani katika kipindi hichi cha ndoa na familia. Na katika kipindi hiki ni vizuri ukawa au sinzii, maana ukisinzia utaonekana huko duniani. Kwa wale ambao tumeanza pamoja, tumesema kwamba familia inatupa kila kitu. Kila tunayemwona katika njia, katika sehemu za kazi, katika maofisi, huyu anatokana na familia. Tumeweza kuangalia mambo mengi kwa wale ambao hamkuweza kufika mapema, lakini kwa Mungu wetu hakuna kuchelewa. Kila mtu anawahi. Basi tukaangalia kama tusipoziangalia familia zetu, tukaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu na kusudio msingi la Mungu, matokeo yake yatakuwa mabaya katika sehemu nyingine zote. Na tunapozungumza juu ya ndoa na familia, ndugu zangu katika Kristo, tunaangalia kuanzia mtoto anapokuwa mdogo kabisa, anapolelewa, analelewa kuelekea wito wake. Tuliangalia katika katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1666 kwamba ni katika familia mtoto atapata tamko la kwanza la imani. Hivyo tumeziangazia familia zetu, kila mtu na ya kwake, na kuona ni kwa jinsi gani kila familia inahitaji kufanya wekezaji binafsi, kufanya bidii ili iweze kuwa maujaji wa matumaini. Tunaposhindwa kufanyika maujaji wa matumaini pale nyumbani, baba na mama na watoto, inapelekea changamoto katika sehemu nyingine zote. Ukiona mambo hayaendi kanisani, ukaona mambo hayaendi ofisini, ukaona mambo hayaendi popote unakofanya biashara, pengine kuna kitu hakikufanyika vizuri katika familia. Ama kwa wale unaowahudumia au wewe unaowahudumia wengine, ni lazima uwe mwana wa matumaini. Tukasema ndoa inapopata changamoto yoyote, inaambukiza kwa watoto, inaambukiza kwa wengine, inaleta maumivu, inatuvunja moyo hata sisi wenyewe ambao tumeingia katika ndoa. Tukasema ndoa ni kwa jinsi ambavyo Mungu ameikusudia, watu wakiishi sawasawa na alivyokusudia Mungu, ndivyo itakuwa furaha, ndipo itakapokuwa mahali pa amani. Kinyume chake itakuwa ni mateso, adha na dhiki. Tukaangalia tukasema malengo makubwa ya ndoa kwa kadiri ya Mwanzo 2:18 ni kumsaidia huyu Adamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aweze kupata msaidizi, aweze kuondoa upweke, apate mtu wa kufanya naye mambo yaliyowekwa hapa duniani kwa ajili ya hao watu wawili, aweze kuondoa au kujikinga na hali ya uasherati. Lakini wapendwa, katika familia zetu imekuwa tofauti. Malengo na nia ya ndoa haijafanikiwa kwa sababu watu wengine wameingia katika ndoa kwa sababu tu kuna watu ambao waliwachangia, na katika kuwachangia mtu amekaa anajiuliza, hivi nisipofanya hili jambo sasa hivi nitarudishaje michango yangu? Kwa ndoa imekuwa ni sehemu ya kurejesha michango. Watu wameingia katika maisha ya ndoa na familia kama show. Nakumbuka mimi, sasa huyu ni mimi, mwambie jirani yako huyo ni yeye. Mimi nilikuwa na mimi na lengo katika kuwaimbia wenzangu, anameremeta. Ghafla nikakutwa na miaka 26 mwenyekiti. Nikaanza kuogopa. Kwa hiyo siku moja nakumbuka nikiwa namwimbia dada mmoja, nadhani ni mwisho katika marafiki, nikawa naimba kwa nyuma, nikawasikia wamama wawili wa Mbeya. Wamama ni wa Mbeya.
Wakasema huyu naye kila siku wenzake anameremeta, yeye anaolewa lini? Kwa hiyo nikasema Mungu nisaidie na mimi niolewe na wenyewe wafanye nini? Yani kwanza sitawaalika, yani nitawanyoosha. Dada mmoja yeye akasema mbali zaidi, akasema mimi lazima niolewe niondoe nuksi. Wakati wengine tumeolewa kwa sababu watu wamefanya nini? Wameolewa. Wengine tumeoa kwa sababu wanaume wanafanya nini? Wameoa. Pengine hata wewe ulikuwa padre brother. Sio wewe, nimekutania mwenyekiti. Kwa hiyo yako malengo ambayo tuliyaweka, ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine hayakuwa malengo ya ndoa. Tu wengine tumeweza kwetu kafanikiwa tukarudisha michango yetu na nini, lakini mambo hayaendi. Tumeingia kwenye ndoa sasa, tumekutana na changamoto. Na nizungumze kwa haraka kwa habari ya changamoto tulizokutana nazo pale tu mara baada tulipoingia katika maisha ya ndoa na familia. Pamoja na kwamba kila alichokifanya Mungu ni chema na kizuri, lakini kama hakitazingatia kanuni, hakitaleta furaha. Mara nyingi Mungu anayoyakusudia ni mambo mema. Soma katika Yeremia 29 ukianzia aya 11, anasema na wawazia mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo hata unapoingia katika agano la ndoa ili uanzishe familia, Mungu anakuwazia mema, si wewe tu, hata na uzao wako. Lakini matarajio yanakuwa tofauti. Matokeo yake kama tulivyoona kwenye semina, unamuuliza mtu kwamba vipi mnapendana au mnavumiliana, anasema yani kama sio watoto, yani hapa tunavumiliana tu. Ningeshaondoka. Mambo ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu kumetokea shida katika muunganiko wa ndoa. Watu hawaambatani. Hakuna kuroho ya kuambatana. Kushindwa kuambatana kunia mamoja kunapelekea mzigo mzito kwenye ndoa, kwenye familia. Lakini pia hakuna uaminifu kwenye ndoa za sasa. Mtu ana mke wake mzuri, wamezaa naye watoto wazuri, lakini anachomoka hapo chapo, anaenda kwa mtoto wa darasa la 7, form 4, form 6, sijui chuo, anaweka mabegi hapo, anachezeshwa kwata, yani mtu mzima mzee. Kuna baba mmoja anasema mimi katoto ka form 2 kaliniambia I'm giving you last chance, usinichezee. Katoto kake utumwa. Hakuna uaminifu. Sasa zamani ilikuwa kidogo walau kina baba sio waaminifu. Siku hizi mpaka kina mama sio. Nyie muelewi, sisi tunafanya huduma ya ndoa kwa muda mrefu, tunakutana na watu wengi kwa muda mrefu. Mimi nimeenda kwenye mkoa fulani nikamkuta mama mmoja, baada ya kufundisha akanambia, mtumishi naomba unisaidie. Nini mama? Akanambia watoto 8, sina wa baba yake hata huyu. Kina mama halo. Kina mama halo. Mungu anawao. Watoto 8, wa mume hayuko hata huyu. Hakuna uaminifu. Wakati Mungu ameweka ndoa ili kupunguza hata hiyo hali ya uasherati, ili mtoshelezane, lakini imetoka mpaka kwa kina baba, imeingia kwa kina mama. Katika ndoa watu wengi wameshindwa kutimiza wajibu wao, kukaa kwenye nafasi. Wale ambao tumeanza pamoja, baba awe baba, mama awe mama, na ionekane, mtoto awe mtoto, na ionekane kwenye familia. Unakuta familia tulizonazo sasa hivi, baba anakuja saa 6 usiku, mama anakuja saa 6 usiku, na mtoto anakuja saa 6. Nyie mtakubaliana na mimi, enzi zetu kuku akikutangulia unarudi ulikotoka, si ndio? Lakini hakuna tena utaratibu. Kwa hiyo mambo hayaendi. Lakini sambamba na mambo mengine mengi, magomvi na chuki miongoni mwa wanandoa yamekuwa makubwa. Kila mtu ametoka kwenye familia yake, na katika kila familia kuna changamoto zake, kuna mambo yake. Usichukue mambo ya nyumbani kwenu yote ukayaleta katika maisha mapya ya ndoa na familia. Tunapozungumza juu ya changamoto hizi,
Kila mmoja anatakiwa angalie anapitia changamoto gani, ili utakapoanza kwenda kwa Yesu wa Ekaristi ukabidhi pale, usiondoke tena na changamoto hizi, sababu amekufa ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Kukosa roho ya kuondoka na kuambatana kwa kadiri ya Mwanzo 2:24. Tuna watu ambao wameingia kwenye ndoa na familia hawakusaidiwa kuondoka. Mtoto anakuwa wa mama mpaka anakuwa na midevu, wakati mtoto anatakiwa asaidiwe kuondoka kuanzia kwenye mirija, aelekezwe aende kwenye tumbo la uzazi, azaliwe na ifike mahali huyu mtoto aondolewe kwenye maisha ya wazazi. Mimi nasoma program moja, ni online program katika tu kuongeza maarifa tu ya huku ulimwenguni, ambayo inaitwa Fair Start. Katika ile program nilijuta sana wakati naanza kusoma. Na karibia mwisho wa course sasa, nafanywa assessment wiki hii. Lakini nilikuja kugundua wazazi wengi tumekosea watoto wetu katika kuondoka. Huyu baba na mama unayemuona ambaye kila kitu hawezi kujitegemea mpaka akaulize, alishindwa kusaidiwa kwenye umri mdogo. Wamemtumia mwanatheori mmoja anaitwa John Bowlby. John Bowlby alifanya utafiti katika kipindi kile cha vita ya pili ya dunia. Akawa anaangalia wale watoto walio katika hali ya kunyongea, walio katika hali ya tafakari ya kina ambayo inaonekana kama vile wanapata msongo fulani. Ikagundulika walifanyiwa detachment. Maana huyu John Bowlby anazungumza juu ya kitu kinaitwa attachment theory. Ni mahusiano ya karibu, ambayo hii ni muhimu sana kwa kina baba. Kumbe wenzetu wazungu hizi shule wanazifundisha mapema. Unapotaka mtoto aondoke, unamuondoa taratibu. Wana namna ambavyo wanakuambia usimwache tu mtoto kakimbia ukaenda sokoni au wapi ukamwacha analia. Unatengeneza maumivu makali ndani yake, anakuja kuwa aggressive wa kupambana na ulimwengu na mke na watoto. Kwa hiyo anakuambia ni lazima umuondoe pole pole. Unaanza kumuondoa kakiwa kadogo, unaweka kitu mbele yake, unamuondoa, unamfundisha kuondoka, unamfundisha kuondoka. Baadaye anazoea, mama akienda unaanza kuongea naye bye bye, halii tena. Lakini sisi wa kwetu tunamwambia usijali, peleka huko nyuma mlango, kanalia. Kumbe kanajifunza kuwa mamba wa ndoa yake, baadaye hatakuja kupambana. Kwa sababu gani? Anakosa hali ya utulivu, anakuwa katika hali ya uchungu. Sasa inapoenda vile, wengine wanashindwa. Unakuta mama ana mtoto, anamweka mgongoni asubuhi mpaka jioni. Akija usigeli ajipange. Mtoto akili baba mpaka mume anaambiwa umemfanyaje mwanangu, sasa si wa kwenu. Kwa hiyo mtoto anakuwa katika hali ya kutokuachiliwa, kuondoka. Anakuwa hivyo mtoto wa mama haachiliwi kwenda kutembea, haachiliwi kwenda kuishi na wengine, haachiliwi. Yani ukimgusa mtoto huyo mama anakuambia huku nisindikiza leba utanitambua. Anakuwa libaba likubwa, anaingia kwenye ndoa. Akifika kwenye ndoa, akitaka kuongea na mke wake, wanajadiliana, anaenda anamwambia mamake, afu mama, mke wangu ameniambia tuhame Dodoma twende Dar es Salaam. Usihame mwanangu. Mke naye ni hivyo hivyo. Unamwambia mke wangu, sasa hivi tunataka tuhame, turudi kijijini. Kama akufanyiwa maandalizi ya kuondoka, anaenda mama, eti baba Joel amesema tuondoke tuende kijijini, hakuna kwenda. Hatuondoi watoto, tunawakumbatia. Hiyo ni changamoto kubwa. Sasa wewe unaweza kuwa umehusika na hiyo ndoa ambayo iende vizuri. Kila kitu kinaamuliwa. Maisha ni ya ndoa na familia, kila kitu kinaamuliwa na ukoo, kila kitu kinaamuliwa na familia nyingine. Familia hii ni ya kwetu, lazima tujifunze kuamua wenyewe. Tunapokosa roho ya kuambatana, ya kuachilia, tunakuwa katika hali ya utoto. Unakuta mtu yuko kwenye ndoa lakini ni mtoto, hiyo ni shida nyingine. Lakini kwa kina baba anapokosa ile hali ya kufanya hiyo attachment, anasema yule mtafiti, unaposhindwa kuwa karibu na familia, karibu na watoto, unachukua tu unaweka kodi ya meza, unafanya kila kitu kinachowezekana, unaleta sijui ada ya shule. Hiyo haitwi kulea watoto, hiyo inaitwa kutunza mtoto kama ng'ombe tu. Ni kama mfugo mwingine.
Kumbe mtoto anahitaji mapenzi, mtoto anahitaji kukumbatiwa. Baadaye mtoto ambaye hakufanyiwa hiyo process, anapokuwa sasa, inatokea baba anaanza kusema, oh, mama amewashikilia watoto hawanijali. Ukuweza kuwekeza katika umri wa kuachilia watoto katika ile hali ya udogo. Mama aliendelea kukua nao karibu akawajaza moyo. Kwa hiyo matokeo yake unakaa katika ndoa na familia kama baba, unaanza kuonja mateso ya watoto. Kwa nini? Kwa sababu unaona kama wakujali, kama wakuthamini na kadhalika. Kutokuwa na upendo wa dhati. Tumekuwa na upendo wa vitu katika ndoa. Tumekuwa na upendo wa vitu. Mtu anampenda mtu kwa sababu ana mali, kwa sababu ana fedha. Ghafla anapopoteza ule uwezo, ule upendo, kupendana kunafanya nini? Kunaisha. Sio sawa sawa, kwa sababu kilichotuunganisha cha kwanza, ukisoma kwa kadiri ya kanisa, katekisimu ya kanisa Katoliki, kinachofanya ndoa ifungwe, sifa kuu ya kwanza ni upendo. Tukipoteza upendo, lazima tunaanza changamoto pale pale. Ukosefu wa utii kwa wanawake umeelezwa katika kitabu cha Efeso. Wanawake kazi yao sio kupenda, ni kutii. Tuna mwanamke ambaye, mimi na ndugu yangu mmoja, akiondoka nyumbani hata mume wake haagwi. Anaenda, ni wajasiriamali, ni kila kitu, hakuna maelewano, hakuna nini, hakuna utii. Akiambiwa rudia hapo arudi. Matokeo yake ndoa inaingia katika changamoto. Anapatikana muigizaji mmoja mtaani, anaonyesha kumtii, ameenda. Watoto wa mjini wanasema imeenda hiyo. Sasa katika hayo unaona mtu anaanza kunungunika, kumbe alipoteza utii ambapo alitakiwa awe nao. Lakini kuna roho ya ubinafsi. Katika ndoa kuna roho ya ubinafsi. Mimi kwanza, hujanifanyia hivi, naomba uwe nayo. Hujanifanyia hivi, hujaninunulia hichi. Binafsi, wewe kwanza. Hasa kina mama tumekuwa kama maparasite. Unauliza hajanifanyia. Wewe umefanya nini? Ni lazima kuwa makini sana unaponungunika. Je, umerudisha fadhila hata kwa yale unaohudumiwa? Tofauti katika vipato imekuwa ni shida kubwa. Sasa hivi tuna kina mama na wenyewe ni wajasiriamali. Utamwambia nini? Kila mtu ni mwamba. Kila mtu ana sauti ya mwisho kwa watoto. Kila mtu ana sauti ya mwisho. Kwa hiyo hakuna hajulikani nani ni nani kwenye familia. Hiyo ni shida kubwa. Kama inakupitia na ni unahusika, unapoenda mbele ya Yesu Ekaristi, mwambie naomba unisamee ili mambo mengine yaweze kwenda. Kuvumiliana na kuchukuliana kumekuwa ni changamoto kubwa. Tuna tofauti ya maumbile, tuna tofauti ya kila kitu. Tuvumiliane na kuchukuliana wapendwa katika familia. Hatuwezi kufanana, hata vidole hivi havifanani. Wakati mwingine katika magonjwa, mtu umewana naye hana ugonjwa wote, amekuwa katika hali ya ugonjwa, sasa ana ugonjwa, mvumilie, msaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Mama, Mungu akubariki sana. Saidia neni. Tunza neni. Mbona mwanzoni mlikuwa mnaishi vizuri? La sivyo hakutakuwa na baraka ya mwilini wala ya rohoni. Utaishia tu kunungunika na kuona ndoa ni mbaya. Tubebeane mizigo wapendwa katika familia. Maisha haya ya ndoa na familia wakati mwingine yanachangiwa na imani haba. Unakuta mwanandoa anaenda kwa mganga, anaambiwa unataka mume wako awe ana nani, awe anawahi kurudi, awe anakaa tu nyumbani. Anaenda huko kwenye imani potofu, analeta madawa anaweka. Mama mmoja akaleta akachomeka huko kwenye godoro. Sasa mume atoki tena. Anamwambia nenda kazini, anamwambia siendi. Ndio imeisha hivyo. Umemrudisha mwenyewe imani za potofu. Wengine kina mama wengine wanaenda kwa mganga, anafanya vitu vinazuru hata ukoo mzima. Tumekutana na watu wa namna hiyo. Wewe ni Mkristo, kwa nini uingize imani potofu? Tunakaa kwenye vigenge ambao sasa mume bwana umtengeneze, umpike, sijui mbwata, sijui nini. Hakuna. Hizo ni imani potofu. Na siku hizi zimeenda mpaka kwenye, niwaambieni juzi, kumekuwa mpaka na imani za kisasa. Unaenda mpaka mahali unakuta ni kama kanisa, lakini unayoambiwa huko ni namna ya kuachana na mume wako. Mama mmoja tukaongea naye. Kaambia mama, yeye amekamatwa na mchungaji, simtaji.
maana anajulikana. Mama, sasa hebu acha urudi kwenye ndoa. Akasema kuliko ni mwache fulani, heri nife. Sasa huyo mchungaji jini kang'ang'ania, imani zimeharibu ndoa. Ukosefu wa watoto au kupata watoto wa jinsia moja imekuwa ni changamoto nyingi kwenye ndoa nyingi. Unakuta mtu, tumeambiwa watoto katika Mwanzo 1:28 Mungu akawabarikia. Watoto ni baraka. Unamkuta mtu amebeba mimba anatetemeka, yani mpaka anapata kifafa cha mimba. Nini? Mume amemwambia safari ukizaa malaya unaondoka. Maskini, ni mpango wa Mungu lakini hajui. Wengine wamepata changamoto kutokupata watoto, wanafikiria kwamba sasa tunaachana lini. Huwezi kuachana katika vitu ambavyo unatakiwa ujue. Watoto kwenye ndoa ni baraka, sio lazima. Anasema akawabarikia, baraka sio lazima. Inawezekana mnatakiwa mwachukue watoto katika vituo fulani muweze kuwalea. Lazima muangalie mpango wa Mungu, ndugu zangu katika Kristo. Ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa na mahusiano ya karibu. Na hii imesababishwa na mambo kadhaa kama vile ugonjwa, ulemavu, kisukari. Nilienda kwenye ndoa moja, hao walinisikiliza tu kwa njia ya radio Tumaini. Nilipopata simu yao nikawatembelea. Nikafika nikamkuta dada ananiambia mimi huyu mume simtaki. Nini? Ana kisukari. Wale mnakuepo jana nilisema kuna namna ambavyo jogosu ya pandi mtungi, tuliongea jana kwa undani. Sasa anasema mimi simtaki. Namuuliza sasa, hebu niambie kama umtaki, ulimtaka? Anasema yeye uko nyuma. Sasa hivi anasema sasa hivi hata simuelewi. Akatafute wa sampuli yake. Ugonjwa kama ulifichwa na ni mkubwa kabla ya ndoa na ulijulikana, ndio unaweza ukaleta hata kesi kwenye mahakama ya ndoa. Lakini kama umwekana mtu akapata ulemavu, akapata ugonjwa hata kama ni mkubwa namna gani, upaswi kumwacha. Ndio wakati ambapo sasa unafanyika sacrament, una sacrifice. Maisha ya ndoa kama tulivyoona ni sacrament. Kwa hiyo maneno haya yasiokolewa munyu na maneno ya kashfa yameua ndoa na matendo yote yanayohusiana na ndoa, kwa sababu ya msongo mkubwa wa mawazo. Uzinzi na uasherati miongoni mwa wanandoa imekuwa kawaida, tena fashion. Unaambiwa hivi una mtu. Ndoa zimekuwa kwenye changamoto kubwa sana. Tumekuwa na changamoto ambazo wakati mwingine tunafikiria namna gani tutakabiliana nazo. Hebu tuangalie chache ambazo nimeziandika hapa. Tutakabilianaje sasa na machangamoto hizi za ndugu, familia, mazingira, magonjwa ambayo iko katika familia, katika ndoa zilizopo kwenye familia zetu. Tufanye nini? Naomba nitaje chache. Kutunza kanuni zote zilizozungumziwa hapo mwanzo. Wale tulianza mwanzo tuliangalia Mungu aliweka ndoa katika kanuni na aliweka sheria na aliweka kila kitu. Kwa hiyo lazima kutunza yale makubaliano ya ndoa, kwamba kuondoa upweke, kusaidiana, kuondoa uasherati na kupokea baraka ya watoto na upendo. Sasa katika ndoa ni lazima kutunza. Kama Mungu alisema si vyema wewe peke yake, tutunze hiyo kanuni katika Mwanzo 2:18. Kuambatana katika maisha ya ndoa ni muhimu sana. Kuambatana na kunia mamoja. Watu wanaposhindwa kuambatana na kunia na kuwa na kauli moja, kila mtu akawa na mawazo yake na mambo yake, atasababisha kuvutwa nyuma kwa familia. Sasa wakati nimeendelea kwenda na semina na nini, siku moja nikagundua anavyoongea mwanamke na mwanaume ni maji na mafuta taa kwa utukufu wa Mungu. Mwanaume anaongea maneno 6,000 kisaikolojia, mwanamke anaongea maneno 25,000 avuki, lakini sio machache ukilinganisha na yale 6,000. Alafu hapa kanisani wanasema mwili mmoja, nendeni. Maneno 6,000 na 20,000 ngapi? 5. Alafu uendi semina utatoboa. Lazima uje. Nikagundua kumbe mwanaume ili aongee anatumia upande mmoja wa ubongo. Sasa mwanamke akija akitaka kumwambia shenzi mwenyewe hapa pamekaza, maneno yametoka, naye anajitetea. Kila mtu amepewa cha kwake. Sasa
unakuta watu wanalalamika, wababa wamekaa wanasema wanawake wanaongea sana. Njoo tukwambie Mungu amewaumba hivyo, mshukuru Mungu, wenzako wameoa bubu. Tuvumiliane. Lakini ukija kwenye ndoa, hata wewe mama tutakwambia acha baba apumzike, ongea kidogo. Baba afanye nini? Alale, anaenda kazini kesho. Mama yangu punguza karedio. Maana wanaboa sometimes brother. Tunaboa hivi, nimejitoa. Tunaboa. Wewe unataka uambiwe tu John amerudishwa shule, ada ile baba haikulipwa. Mama anaanza, baba John, mbona umewahi kurudi? Mbona kila siku unaombaga Mungu awahi? Baba John, leo umewahi kurudi? Kulikoni? Sasa ngoja nikwambie baba John. John si akarudi. Aliporudi mimi naangalia kule, nasema John karudi. Sasa nataka nimchungulie hivi nijue anaelekea wapi. Maria kadondoka. Baba John, Maria yule mguu ule wa kushoto ule alikujikwaga, kaumia tena. Baba watu wanataka kujua kwa nini John amerudishwa shule. Baba John, sasa mimi nikaenda nimkimbilie ili na nini, nikamfunga yule. Baba nani? Yule jirani yetu yule katoka kule kwenye msiba, hatujaenda kumuona. Ile namchungulia John, naye anapita, amerudi, twende tukamuone. Baba anasubiri John kwa nini alirudi. Yaani tunaboa. Hajakaa sawa, anaambiwa. Alafu wale watoto wa mama nani wale, si ulimwambia, unakumbuka tu nilimwambia John asiongozane nao. Leo alikuwa nao. Nikasema hichi chakula nilichobeba namtupilia nani bata, nikampa bata chakula chake. Baba anasubiri, hivi kwa nini John alirudi saa 4? Asa baba John amekuja, nikasema leo nitampiga huyo. Nimeenda kukata ile fimbo pale. Kumbe pale, unajua pale tulipolimalima pale pamekaa vibaya. Si unaona leo sitembei vizuri, nikadondoka. Brother, njoo tukwambie ili ujue namna ya kuishi na sisi. Ghafla mwishoni kabisa unasikia anasema, "Alafu baba John, kumbe ile ada ukulipa." Umechoka. Brother, uje huku tukwambie namna kuishi na sisi. Jitengenezee mazingira kusema acha we. Bwana. Ndio utaweza. Lakini ukianza we. Tukikutana na bodaboda, unajua kwanza anaanzaje? Dada umependeza. Na uzuri unachangia. Mwanaume ana maneno matano tu, sasa nenda kwa bodaboda. Anatiririka hivi na sisi tunataka maneno. Sema jamani, watu wengine wanaume wenye upendo, kumbe anatega tu. Umeenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa pendwa, haya mambo ni changamoto, lakini yanakabilika. Pata muda kwenda semina. Gari tu inapelekwa garage. Wewe unaenda kusoma semina ya ndoa wiki 2 pale Msimbazi Center pale kwetu. Unaenda kusoma masaa 2, alafu unaenda kuishi kwenye ndoa. Alafu unajua kitu ajabu sana kwa mama padri, ngoja nipunguze sauti. Wanakupa mpaka na leseni, alafu ndoa yenyewe hujui itakuwaje. Alafu utafuti maarifa. Autoboy. Wanandoa wajifunze kuwa na kiasi, kusali pamoja na kuchukuliana. Kila mtu abebe mzigo kwa mwenziwe. Kuomba ushauri wa changamoto kwa watu sahihi. Sio kila mtu unaenda kumuomba changamoto, unaenda kumueleza changamoto yako. Kina mama halo. Mwenye taasisi ni Mungu. Ningetegemea mtu wa kwanza unakwenda kwenye grotto pale, unakuja kwa Yesu Ekaristi, unabwaga matatizo ya familia yako. Unaenda kumwambia mama mmoja akasema, "Yaani huyu nitamshughulikia. Ananiita mama Kibamia." Wewe umenielewa? Kumbe alimwambia. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye masikio na aelewe. Omba ushauri kwa watu sahihi. Kuwa na mipaka ya wazazi na ndugu wengine. Kuna ndoa nyingine zimepata shida kwa sababu kila kitu mtu anaenda kuuliza. Yani wewe kama mtoto, yani unajua mpaka zamani kidogo lakini siku hizi jamani mpaka wanaume wanaenda kuuliza nyumbani. Nadhani makosa makubwa yamefanyika kwa kina baba brother. Unajua nini? My baby. Na tukishaitwa baby basi tunakuwa baby kweli. Yani kila kitu unakuwa baby. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia unakabilianaje na yale unayopitia. Umwambie Yesu wa Ekaristi. Kujiepusha
na malimbikizo ya mabaya na vinyongo vya muda mrefu. Kusameheana. Biblia inasema kama una neno na mwenzako, anasema hata kama una neno na mwenzako unayo sababu ya kumsamehe, kwa sababu kama Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa hiyo kama sisi tumesamehewa, tuwasamehe na wenzetu. Mtu huko ndio unasikia kwenye mtandao amemchoma kisu, amefanya nini, ana meza madogo yanatengeneza fundo kubwa. Kama kuna jambo linaweza kuzungumzika, nendeni kaeni mahali, zungumzeni. Baba nani ili jambo sijavutiwa nalo, usimeze. Mama nani ili jambo usimeze. Ukimeza utaua. Yakifurika katika kikombe, lazima utafanya changamoto nyingine iwe kubwa zaidi. Kutengeana muda ili kuepusha hali ya upweke na vishawishi kila mtu kwa mwenzie. Mtakubaliana na mimi, tumepata simu za mkononi. Nikiangalia hapa kila mtu ana simu ya mkononi, si ndio? Simu ya mkononi badala ya kutuunganisha imetengeneza upweke kwenye familia. Baba kule anahusiana na wafanyakazi wenzake, na kule ni kwa sababu kuna kanuni kwamba lazima ufuate taratibu za kazini. Akija huku nyumbani ndo kwanza anafungua WhatsApp zake, anaelekea huku, mama anaelekea huku. Basi kila mtu na maisha yake. Mungu alisema ndoa kazi yake ni kuondoa upweke. Tuna ndoa zina upweke, zimejazwa na simu za mkononi. Mtu anafurahia tu kushinda kwenye simu, hana muda na mwenzake, hamna siku mnatoka, hamna siku mnakula pamoja. Tuna na meza ya chakula, kila mtu anapakua ya kwake, anaenda kukaa kwenye kona ile na simu yake, katoto kanakaa na TV yake. Familia hazina mwelekeo. Na kwa sababu tuna watoto, si niwaambia jana, nikwambia tuna watoto ambao akishika remote, jinsi ambavyo hamjui kutawala, hamwezi hata kumnyang'anya. Kwa naambia ndugu zangu jana, nikamwambia unakuwa na mtoto anaangalia katuni, nyumba nzima mnaangalia katuni. Ukimwambia Junior, naomba tuangalie taarifa habari, chitaki TV yangu. Mungu amesema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu akatawale. Tuna wazazi ambao familia hazitawali hata watoto. Mtoto anamnasa mpaka mamake kibao akimsumbua. Jamani Junior, tunakumbuka lile niliwaambiaga, anacheza na soda yangu pale. Nasema wewe mama wewe. Namwambia stop. Eko mama wamelegea. Stop. Nikasema wewe acha tusema stop, lakini asimwage soda. Tumsifu Yesu Kristo. Tutengeane muda. Chakula yani sawa tuko busy, lakini walau wiki mara moja, over the weekend, meza ya chakula. Kuna watu nitawachekesha wachache, marafiki zangu nitafute. Pasaka yetu, japo nimekuja hapa Pasaka wapendwa. Siku ya Pasaka niliamka mapema nikaandaa Pasaka ili niweze kuwahi hapa. Nikawaambia watoto wangu, leo tunapiga kisinia. Siku nyingine wekeni kwenye sinia hili. Ilikuwa ina maana tulikolelewa. Ilikuwa inaondoa ubinafsi. Wala Jumapili iwe ni siku ya kisinia. Ukikosa weka hata kwenye ungo. Lakini mfike mahali siku chache mkutane nini? Pamoja. Tengeaneni muda. Kuna mama mmoja alichekesha. Anamwambia mume wake, tumechanganyika sana, acha niache. Kimsingi kuna mtu anaweza kawa na ulemavu kwenye ndoa, mwenzake hajui. Lakini changu doa anajua. Ni wewe tu hujui. Changu doa amekagua yote, anajua. Sasa wapendwa, tunapokosa hali ya kutengeana muda, tunaongeza hali ya upweke na ushawishi na kukaribisha shetani katika maisha. Tumekuwa watu wa kulalamika na kusema siwaelewi watoto, siwaelewi mke wangu, simuelewi huyu. Yaani kila mtu anamnungunikia mwenzake, wakati ndoa ni mahali pa amani, mahali pa furaha, mahali pa salama. Tunapoenda mbele ya Yesu Ekaristi leo, tumuombe Mungu. Kama tulivyoambiwa na baba padre, tutakuwa na ibada hii ya kumwabudu Mungu. Naweza kusema vitu vingi sana, lakini tutakapoenda mbele ya Yesu Ekaristi, kama wewe ni chanzo cha kupoteza amani katika ndoa na familia, kama wewe ni mchonganishi katika familia, tunapoendelea na hii huruma ya Mungu, omba huruma ya Mungu kwa watoto wako. Omba huruma ya Mungu kwa mume wako. Omba huruma ya Mungu kwa mke wako.
Omba huruma ya Mungu. Niliwapeni mifano mingi jana. Kwenye familia tunahitaji huruma ya Mungu tulikofika. Usitoe tu, anasema akamtoa mwanawe pekee ili unapoenda mbele za Mungu kutoa sadaka yako uwe na sababu. That was the reason. Anasema akamtoa mwanawe pekee ili kila aminie asipotee. Ningetamani jioni ya leo tufanye matoleo, lakini katika hayo matoleo, katika kumjengea Bwana madhabahu, uwe na sababu. Watajenga maendeleo hapa, watapiga rangi, umetoa, lakini uunganisha maombi na sala ili upate baraka. Mwambie Mungu, nimechoka kwenye ndoa hii ya manunguniko. Nimechoka kuonekana sifai. Watu wengine hamjulikani kama mke. Matumizi naachwa kwa usigeli, naachwa kwa dada. Mwingine hauheshimiki kama baba. Jana nimewaambia badala ya kumuita baba unaitwa dingi. Badala ya kuitwa mama unaitwa nani? Bi mkubwa. Uliza na mdogo yuko wapi? Usiitike tu vitu vya kipumbavu. Kwa upendwa, tuende mbele za Yesu wa Ekaristi. Angalia familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Haina dingi, haina mazaa, haina oe, haina nini. Kulikuwa na heshima na nidhamu. Hasa tunajiita wa Kristo, hatupeleki matumaini, hatuonyeshi watu kwamba ndoa ya Kikristo, ndoa ya Kikatoliki ni tofauti nyingine. Haitakuwa faida kwa siku hizi za novena tumekaa hapa Nzuguni. Hii ni novena ya huruma ya Mungu na inaenda kuhitimishwa Jumapili. Ni vizuri ukatengeneza madhabahu. Jenga madhabahu ya kumwambia Mungu kila kitu kuhusu familia, kuhusu watoto, kuhusu ndoa. Rejesha nafasi ambayo Mungu alikusudia katika maisha ya ndoa na familia. Tuliona mambo mengi, kwa wale ambao mkuwepo mmepita vitu vingi. Tuliona hata mtoto unaweza ukapoteza thamani kiasi kwamba wanafanya mambo kwenye familia hawakushirikishi. Kwa nini? Kwa sababu umeishi chini ya viwango. Wakati mwingine watoto, mimi nimempa mfano hapa juzi ndugu zangu wao, nikwambia kaka yangu mimi hajui kama mtoto wake ameshaolewa na Muislamu hapo Dar es Salaam. Lakini mama wamemnyima nafasi ya kujua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tulipewa jana kidogo kujua kwa habari ya sala, na tuliweka msingi kwa habari ya kumjengea Mungu madhabahu, lakini tukasema kwa habari ya kutengeneza yale yote ambayo tunadhani hayako sawa ili turudi kwenye nafasi. Haya ni wewe na Mungu. Tunataka tuende mbele za Yesu wa Ekaristi kwa jinsi ile unavyosikia, na tuliomba kama ingewezekana andika tuendelee na maombi mpaka siku ya Jumapili. Utoe sadaka yako, weka kwenye bahasha na maombi yako. Maombi yaendelee. Wakati maombi yanaendelea na wale wanaokuja ibada zile za kila siku, endelea kunuia katika yale ambayo unataka yakatokee kwenye ndoa na familia. Wengine ni mahusiano mabaya, wengine ni kutokuelewana, wengine umevikwa tu uonekani kama ni mwema kwenye hiyo jamii, lakini yupo Mungu wa rehema awezaye kufanya upya. Tulisema kila mtu aandike anachotaka kumwambia Yesu wa Ekaristi jioni ya leo. Wangapi wameandika? Ni wachache sana. Sasa wengine sisi tunawasaidiaje? Ilikuwa lazima tuandike alafu tuweke hapa mbele. Tunapoanza kumwabudu Yesu wa Ekaristi, tusukume yale yaliyoko moyoni mwetu kuhusu familia, kuhusu ndoa zetu, sio lazima zetu, hata za ndugu zetu. Tumjengee Bwana madhabahu. Kwa wale ambao tumeanza tumesema ili Kristo aturejeshe nafasi, alipanda msalabani. Tuliona kwamba kazi na mission na utume wa kanisa ni wokovu kwa kadiri ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba 933. Tukasema ni wokovu. Wokovu ulivyopotea baada ya mwanadamu kutenda dhambi, alipoteza nafasi. Nafasi inatakiwa irudi kwa sala, sadaka na madhabahu.